Inakuwaje wale wangu nguvu, mimi ni Captain Nyota and of course hii ni Mvumo Extra TV online. Leo nimeamua kufika Kilifi County huko bro. Kilifi County huko Rabai, nipata na rafiki yangu fulani ambaye yeye huwa anaishi kule Taki bana. Continent gani ile? Itoje ya Amputee football. Continent ile yenye kule unakaa sana. Asia, ni Asia. Jamaa anaitwa Munga, huyu ni Amputee footballer, huyu anapiga mpira kwa sababu ya ile hali ambayo yuko nao. Inaitwa Amputee football sio? Inakuwaje bro lakini? Shwari sana. Chonjo? Chonjo bro. Bwe introduction kidogo. Mimi naitwa Muhammed Munga. Mimi ni footballer, Amputee footballer. Sasa mimi ndo profession yangu. Kwa hiyo hajui Amputee football ni gani? Amputee football ni mpira unaochezwa na mtu aliyekuwa na hali ya mguu mmoja ama mkono mmoja. Huo ndio huitwa Amputee football player ama Amputee footballer. Mtu anacheza na mpira kwa mguu mmoja ama kwa mkono mmoja, huo unaitwa Amputee footballer. Amputee football iko na wachezaji 7 kipa na wachezaji 6 ndani. Shaona. Sasa ukija kwa mambo formation, itategemea na mwalimu mwenyewe ama coach. Anaweza ika 3-2-1 ama ika 2-3-1. Shaona. Sasa itategemea na formation yenye ameikubali mwenyewe. Shaona. Sasa Amputee football iko na wachezaji 7 sita ndani, kipa, wachezaji 7. Na mchezo wenyewe unachezwa lakini hauna offside. Hauna offside. Sababu ni 7 aside. Uwanja wenyewe umepunguzwa, uko na standard yake. Alafu ukija mambo ya kufirimbishwa, waga ukishika crutch, mpira ukishika crutch, crutch ikiwa juu, hiyo ni handball. Kama normal football, mchezaji akicheza mpira alafu ile boli ikikuja kama mkono wake una hanga, hiyo ni handball. Lakini kama umezuia hivi, hiyo si handball. Sasa tukiingia kwa Amputee football, ule mpira ukigusa crutch, kama crutch ilikuwa iko chini, umeshika chini crutch, hiyo si handball. Lakini kama itakuwa ina hanga hivi juu juu, itakuwa ni handball. Kama kwa mfano ukichezeshia crutch yako ushike ule mpira, hiyo ni handball. Serefu na firambisha baada. Mimi nimeanza mpira nikiwa mdogo, sime nimeupenda mpira nikiwa mdogo. Unajua kwa hali yangu nilivyokuwa, sikuwa na miguu miwili tuseme. Mguu wangu ulianza kudhoofika nikiwa mdogo sana. Unashaona. Sasa ni ile naona ndugu zangu au marafiki zangu wanacheza mpira, mimi siwezi kucheza. Na nilikuwa ninaupenda na wanaucheza lakini mimi siucheze. Sasa ile ndo nikaanza kuupenda kwa kule kuhuzunika, kwa nini siucheze, unashaona. Sasa baadaye nilipokuja nikaanza kutembea na crutches, ndio ikabidi wale ndugu zangu marafiki zangu wananiunga wakicheza, ah njoo cheze pia unashaona. Sasa ile ndo nikaanza kuupenda. Sasa pale vitu vikaingiliana, kwa vile nilikuwa nimeupenda ndo vikaingiliana. Lakini kiukweli niliupenda kwa moyo wangu nikiwa mdogo sana. Sasa mpira niliupenda lakini ulikuja ukaanza kushika nikiwa high school. Unashona. Nikiwa high school ndo mpira ulishika sana. Kwa shule gani? Nikiwa Mombasa Second for the Physical Handicap. Sasa pale ndo mpira ulikuwa umeshika. Nilikuwa naweza fanya vitu magic yani, mpaka kila mmoja akiona hivi anasema, "Eh, amazing, unashona." Amazing. Na umefikaje Taki mwana? Taki bro, mimi nilipomaliza shule ndo tuseme kwanza tulikuwa tunacheza itaje national. Siku zile shule tunaenda national, tunacheza shule za disabled lakini tunaenda national. Sasa kule national sio mimi nilikuwa na kuna kuwa best nini kama hivyo. Sasa tulipoanza shule ndo vile vilabu vilipoundwa kule bara, sababu pwani tumeanza juzi tu vilabu lakini kule bara ndo vilabu vilianza kitambo. Kuna bro mmoja sio mimi nikicheza Amputee 2015 ilianza Bomet club, kuna club kule Bomet ya Amputee. Kuna jamaa anaitwa Nicholas Keio, ni captain wetu wa national team. Yeye sasa ndo akaniunga, kunaambia bro tutakuwa na day tournament, asemi na kuunga bro, njoo uje tuchezee. Sasa kule ndo nika join Amputee football. Sasa in 2015 sasa bro. Hapo ndo nimeanza Amputee football. Lakini before nilikuwa nacheza normal football ya 11 aside. Nilikuwa nacheza midi ingine amazing sana bro. Nilikuwa nacheza 18. 8, 10, 8, 10. Nilikuwa napiga mabao mengine bro, watu uwezi amini.
Nimeweza kuona baadhi ya videos mwanangu, amazing sana. Eh, hey, bro, mimi ningependa mpira bro na ucheza bro. Sio tunajisifu lakini ni ile yani kile ninachokijua mimi nakifanya uwanjani. Shona. Na hata ukiwa pale nje ukiona pale ndani ya uwanja, utajua kijana na vitu anavijua kweli. Huwa muda gani una spend kukaa taki na muda gani unakuja na spend huku nyumbani Kenya? Sasa huwaga naenda, wajua season yetu ina inakaa season iko na miezi 8. Shona. Sasa nikienda kule huwaga summer inaisha. Naenda pale kimeno November pale ama October ndo naenda. Naenda kule naenda najitayarisha kwa ligi. Tunaanza ligi November hapo. Sasa tunapiga November, December, tukiingia January hapo mwisho mwisho. Tukiingia January mwisho mwisho ndo tunapiga first leg. Tumeanza first leg. Sasa tumeingia winter. Winter sasa kule ni mambo ni mabarafu nini. Sasa tuwezi cheza mpira, shona. Sasa tunapumzika kwa miezi miwili. Miezi miwili machi hapo tunarudi second leg. Second leg mpaka May, June hapo tunamaliza ligi. Sasa June tunaingia sama. Sasa kule waga na kimbia sama bro. Sababu sama kule si kitoto. Ni sama kweli. Sasa waga na kimbia na kuja kwa mapumziko alafu baadaye narudi hivyo. Alafu nashangaa kwani hii boli yenu inaga wanawake? Hawana ni timu zao wanawake? Wanawake wapo lakini bado haijakuwa official. Bado haijakuwa official. Sasa ni mipango tu ipangilie lakini vilabu vipo. So umekuletea faida gani mchezo? Faida bro, mimi nashukuru yani silali njaa. Mipangilio yangu nikipanga nafangika. Shana. Nashukuru bro. Naam. Umejua hii mtoto wa kitaki kule. Ayo mambo ya kivyangu vyangu sana. Anyway, usimai ndi mwanangu sana mimi. Mipango, by the way, nahitaji kujua pengine kama usha shinda tuzo fulani pengine. Sisi tulikuwa na Governor's Cup kule Nairobi. Ningekuwa Governor nani? Ilikuwa Governor Kidero. Oh. Governor Kidero, Evans Kidero. Kwa klabu yetu haijakuwa na tuseme na channel. Shukrani. Lakini kuonekana labda kwa news. Shukrani. Kwa news ndio tutaona venye matokeo yamekuwa. Lakini mimi mwenyewe sina channel na klabu yetu bado haijafikia kuwa na channel. Sasa labda watu kuniona nikicheza mpira labda wakuje kuonja live nikicheza game. Shukrani. Sasa venye sasa kuna hii ligi itaanza ya Kenya nzima, tuseme itakuwa kama KPL. Hizo vitu zitakuwa live tu. Watu watajionea hizo games kila kitu. Yaani vitu live yani amazing ya. Shona. Soka kitambaza. Kekani hapo shona. Na wale wenye wana ulemavu lakini wanataka kwa join nyinyi lakini hawana connections. Unaweza wabogea namba pengine alafu ukawapatia directions au sio? Namba ni 0769757254. Lakini wenye watataka zaidi tunapatana sababu tunaanza mazoezi Jumamosi toka pale Serani. Kwa hiyo kama mtu yote atakuwa yuko karibu fit hapo Serani ajifikie tu. Lakini Jumamosi tuweze anza asubuhi. Sasa hizo siku zingine sasa ndo tutaweka time. Lakini kama kutakuwa na mtu anataka kujoin au yafika Serani na akiulia, akifika Serani akiulizia atapata mtu mwenye atakuwa anamuingiza kwa club ama anamregister. Shukrani bro kwa muda wako. Karibu sana. Tunarudi lini taki alafu? Taki tuseme February hapo. Okay. Sawa, amna noma, tutaenda sote bana. Naendelea kusubscribe na coach video zetu ndani ya Vuma Extra TV online. Alafu mwenye leo ameshikilia kamera. Anaitwa Ruth Kea. Amazing sana.